wasodao. Unajua hakuna na komanda mali. Watu wanajificha hapa. Unasikia adui iko hapa ndani. Kwa pala, barusa, barusa kalo. Bolingi boka ndio wapi? Boso ngasima. Mimi mtaogopesha mabega mbele. Hadi tukatia watu cha matoda. Yele banana. Na banana, mtaogopesha basoda. Wewe boso ngasima, boso ya wapi? Tukatia mara. Toka kwa mfumo ile pomo na. Baba, songa boy. Je vais vite à tout. Banasema tukimbie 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 huko chini. Eh? Banasema nini? Tukimbie huko chini. Huko chini. Kule kuna kwa namna? Basoda biko tu bangari banapiga na kule hilo mngalo ngamba sasa ngeni nalia. Sasa mnajisikiaje? Unajisikia namna gani hivi? Ni woga. Tuko na woga. Tukasema tuingie tukaingia mu manyumba. Ndio maana hatukuweza kukimbia. Eh, tumekuwa nasikia risasi inapiga hapa mbele, hamuogope? Hatukuwa na boga ya mingi. Tuliingia manyumba juu ya boga, lakini kwa sasa masasi inapola, ndio maana tunakuwa nje. Hakuna